na kabidhi malaika wa shetani ninaongelea wanasiasa watu ambao waliamua kwamba watatutumia kama choo watu ambao waliamua kwamba na hizo matumbo zao kubwa kubwa ambazo ziko na minyoo waliamua kwamba watasukunda pesa mpaka hata ya kiwete. That's why this time round pia nyinyi natangaza eh? Msipate amani, msipate amani, msipate amani, mkufe haraka pia nyinyi mziko. Kwa sababu wa Kenya sasa wanaendelea tukuyapitia kama vichaka. Kenyans cannot take it anymore kama njuang ambayo ni 10 inch. That's why this time round nakuambia wanasiasa wote pia nyinyi muangamia as soon as possible kwa sababu mmekuwa tu maangamia. Kila siku sasa ni kukula tu pesa zetu. You have squandered the cash. Wa Kenya nowadays sasa ni walking dead. Skeletons tu kila mahali kwa street. In fact sasa mpaka hata naonani kama napita jehanamu. That's why this time round natangaza tu kifo, natangaza mateso kwa wanasiasa. Natangaza vitu tuzo zote ambazo ni chafu kwa wanasiasa, ndoto chafu, filamu chafu, kila kitu ambao tu ambao sio safi kwa wanasiasa, watu ambao wanatesa tu raia, raia he, raia ambao sasa ambao raia kia nani ambaye hata anafanya mpaka mjengo ndiaweze kujikidhi kimahitaji, lakini mwanasiasa ni nani? Aliamua tu sasa amukalie tu kama story, amukalie tu kama sofa set. Na that's why this time round maskini pia nyinyi endeleeni kuteseka kwa sababu ni jinga ndio inafanya. Yeah, oh my God. And yeah, my husband, I'm gonna...